Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kwenye video hii nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza mzinga wa nyuki. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye mahitaji. Mahitaji ni unga wa ngano vikombe viwili, sukari vijiko viwili vya mezani, baking powder kijiko robo cha mezani, hamira kijiko kimoja cha mezani, condensed milk ambayo kwamba ni ya kupambia juu na ufuta pia ni wa kupambia juu, maziwa kikombe kimoja, maziwa ya vuguvugu kikombe kimoja, blue band kijiko kimoja cha mezani, yani 1 tablespoon, na cheese. Kwa hiyo kwenye unga weka sukari, weka hamira, weka baking powder, pia weka blue band na uchanganye vizuri. Uchanganye vizuri huku ukitia maziwa kidogo kidogo, maziwa kikombe kimoja. Na hicho kikombe cha maziwa ndicho nilichotumia kupimia unga. Kwa hiyo kwa unga vikombe viwili kutahitajika maziwa kikombe kimoja. Kikombe kama hicho ndicho nilichotumia. Kwa hiyo anza kwa kuweka maziwa kidogo kidogo huku ukiendelea kukanda. Na hapo maziwa kikombe kimoja yametosha sawa sawa. Kwa hiyo endelea kukanda mpaka unga uchanganyike vizuri na ukandike vizuri. Na pia hakikisha unga wako unakuwa laini. Hauwi mgumu, unakuwa laini. Hata laini kuliko wa chapati. Unga ukishakandika vizuri, utengeneze donge kama hilo, uweke kwenye bakuli, ufunike, uache uumuke. Na kwenye bakuli chini unaweza ukapaka mafuta ili usishike. Na ukisha umuka, ukande tayari kutengeneza madonge. Sasa tayari kutengeneza madonge. Tengeneza madonge madogo madogo na katikati uweke cheese, na jitahidi sana madonge yawe madogo madogo, hata ikiwezekana madogo kuliko haya niliyoyatengeneza. Kwa hiyo weka cheese katikati na ufunge vizuri. Ufunge vizuri, utengeneze donge kama hivyo. Yani utengeneze round. Na baada ya hapo, baada ya kuyapangilia vizuri kwenye sufuria, utayaacha tena yaumuke kabla ya kupaka mayai na kuweka ufuta. Kwa hiyo hapo niliacha, baada ya kuweka kwenye sufuria niliacha yakaumuka kwanza, alafu sasa hapo ndo upake mayai, umwagilie na ufuta kwa juu, na ufuta sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukamwagilia ufuta kwa juu kama hivyo. Na baada ya hapo bake kwa moto wa 180 degrees Celsius kwa takriban dakika 20 hivi mpaka dakika 30. Ama pia unaweza ukatumia jiko la makaa. Na baada ya hapo iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukamwagilia condensed milk kwa juu. Na mwagilia condensed milk huo mkate bado ukiwa moto. Au pia condensed milk sio lazima, unaweza ukatumia shira, ukamwagilia shira kwa juu. Na kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona uko tayari. Unaweza ukaandaa kwa chai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.